yule kijana tunaambiwa alishikwa na bwenyenye at gunpoint na akapelekwa all the way to Limuru na akanyanganywa simu. Kama huyu jamaa bwenyenye huyu amekuwa the fourth arm of the government, tuta confirm hiyo na tutamshughulikia. Tayari tumetafuta two lawyers ambao wanashughulika na the case na tayari wametupatia the information had case number, na wakati huu kile ambacho tumeagizwa ni to raise the bail, kijana afike hapa nyumbani. Na tunataka kusema ya kwamba hata siku ya madaraka hii Thursday, hili ni jambo ambalo tutazungumzia kwa sababu tunataka the security system ya Naivasha nzima na Nakuru ijue ya kwamba sisi tunafuata sheria na tunapenda amani, lakini ukitusumbua amani tunaweka kando na tutadili na wewe perpendicular. Na tunashindwa hii kugonga mtu na kuua na gari si hatia ya it's not a criminal nini offense. Na kwa nini huyu kijana amepelekwa mbio hivi? Kwa hivyo tunaomba na ndio tumeita watu tulikusanyika tukawekwa kwa WhatsApp tukasuggest ya kwamba lazima tukutane hapa kwa sababu huyu mwajiri wa huyu kijana amekuwa too much, amekuwa too much. Huyu mwajiri wa huyu kijana amekuwa too much, amekuwa too much. Ukikosana na yeye kidogo lazima hakikishe umewekwa ndani. Kuna vijana wengi sana wameshikwa, mimi nimesikia hiyo maneno. Kila mahali kukiwa na shida lazima akue yeye ako hapa, si mashamba, si kila kitu, yani kila anything lazima atajwe yako pale, lazima aende ahakikishe kwamba ako hapo amefanya furugu. Walikosana ati anamsukumilia akate sacco ya 500 kwa hao madereva wote, lakini huyo wangu alikataa na wengine hata walikataa tena, akasema lazima akate hii bunch wanaenda naye, aka apply bunch sio kitu ya kwenda kuchukua na kurudi naye, una apply alafu kisha kwa siku chache ama nakuja. Kwa hivyo walikosania hapo. Hilo alikosana, huyo mzee alinipigia simu. Kaniambia hii kijana yako ni kijana mbaya sana. Nilimwambia akate sako ya 500 na alikataa. Na anaisaitiwa madereva wengine. Lakini nimejaribu kumusihi mpaka akate hiyo nini? Mpaka akate hiyo sako na bunch kwa vile ati madereva wake hawata lazima wakati waende na gari zake wakiwa na hizo bunch. So vile kijana wangu alishindikana, sijui kama pesa hakuwa nazo, huyo boss alinipigia simu akaniambia huyu kijana yako nimeachana na yeye na sasa nimempeleka polisi pale Tigoni na nitamwacha huko na kesho anaweza pelekwa kotini. Nikamuuliza Baba Mungai, anaitwa Mungai. Baba Mungai, kwa nini umechukua hatua ya haraka haraka hivyo? Si ungegoja tuongee na wewe. Akaniambia mimi nimefika mwisho na nimempeleka. Hata niko hapa Kayore, mimi naishi Kayore. Nimempeleka. Sasa kisha kupelekwa, alipelekwa akalala huko kwa sel, asubuhi yake kupelekwa kotini Limuru na kukatua rufaa. Kijana kitapo vile kitapo apelekwe prison. Aliniambia dadi, nimefungwa miaka mitatu ama 1,300. Sasa nikauliza shilingi 1,300 nitatoa wapi mimi? Mimi naendanga na boda boda saa zingine, na hiyo ndio huwa inatupea chakula. Ni kwa kuna accident alifanya last year on that August last year. Sasa ile mastaka ilikuja ni kama hiyo faili ilifukuliwa tarehe 18 ikawekwa mastaka na akastakiwa na akafungwa. Pia ameua. Kaua la pili. So mimi nikawa niko na uzito kubwa sana. Hapo katikati hiyo ilibidi nikafuatwa na DTO katika Tigoni police station. Aka insist lazima tupeleke ule driver ndio awe charged kwa sababu waliona yale makosa ambayo alikuwa amefanya
alifanya makosa ni kama kusudi. Yani alifanya makosa ambaye inaonekana ni makosa kamilifu. Hapo katikati hiyo ilibidi nikafuatwa na DTO katika Tigoni police station. Aka insist lazima tupeleke ule driver ndio awe charged kwa sababu aliona yale makosa ambayo alikuwa amefanya. Alifanya makosa ni kama kusudi. Yani alifanya makosa ambayo inaonekana ni makosa kamilifu. Na wakanipa siku kama sitampeleka watanistaki mimi mwenyewe kama mwenye gari. So usiku na la kufanya. Na vile mmesikia pale mimi niliita familia yao, hata baba yake nilimuita. Hata ukisikia composition hapo tukiongea naye. It is true nilimuita na nikamwambia tumeenda katika Tigoni police station. Sababu nimeitwa na tumeitwa kwa sababu ya hilo jambo ambayo alivifanya. Wakati tulipoenda huko DTO akasema hakuna la kufanya, lazima aende kotini. Na nikafahamisha watu wao wote.